Hebu mkuje kidogo. Yes. Naona mnapita pita, kwani mnachunga? Tunatoka kazi, tunatembea. Sasa huyu anakaa kama mchungaji huyu. Wewe bro. Yes. Huyu unamfananisha wewe ni kama mtoto wangu. Mimi? Eh. Unanifananisha? Eh. Kama mtoto wako? Wewe ni mtoto wangu. Eh. Huyu ni mtoto wangu. Na wewe sana sana wewe ndo unatembeanga na hapa na wewe ni mwizi wa maembe wewe. Wewe unaibia watu maembe hii ile unavunja miwa za watu. Wewe hii ujanja yako sasa kutembea na huyu mtoto. Na huyu mtoto mimi namfananisha ni mtoto wa? Nani amesema ni mtoto wako? Mimi nimesema wewe ni mtoto wangu. Mbona mamangu hajainiambia? Sasa mkitaka case tutaenda kotini lakini wewe ni mtoto wangu. Unaona penye imefika? Mimi sasa nitaamua kukupiga na nienda hata polisi niseme kuna jamaa. Mimi hata kinipiga wewe ni laana utapokea lakini wewe ni kijana wangu. Hata unanifananisha. Nani anikuambia mimi ni mtoto wako? Tunatoka kwa Kinomondi. Nisaidie kuimani. Tunatoka kwa Kinomondi. Omondi hata mimi simjui. Nataka tu tuelewane wewe ni mtoto wangu. Mama yako aliniambia na akasema ati hata ilikuwa tuletwe nyumbani. Omondi mimi simjui. Wewe mzee. Ni sawa mambo yako ni sawa. Tuongee mama huyu mtoto ni mlikuwa naye namna gani? Unamjua? Mimi nakwambia huyu ni mtoto wangu na wewe unaniuliza vitu zingine. Anaishi kwako? Unajua wewe unakuanga mjinga sana. Wewe mzee, mambo yako tunaisikia kila siku. Kila watoto wakipita kwa njia hii, wewe unataka kuchukua huyu mtoto wangu. Kwanza wewe, huyu mtoto wako. Kwanza wewe sitakaji mambo yako. Wewe umekaa ukiiba maembe zangu huko. Mzee twende nitaka kwenda. Mambo yako tunaisikia sana. Na siku nyingine wewe siku ingine, sasa hii ni mara tatu. Na mimi nakwambia siku ingine wewe. Siku ingine wewe. Nimefikia wewe. Wewe. Nataka kwenda kuulizia maadili. Nataka kwenda kuulizia maadili. Maana akikata usitembee tu siku ingine. Wewe ni kijana wangu. Wachana huyu mjinga. Wewe ndio mtoto wangu mwenye na wewe. Sasa utana.